Bora JR, Bidco FC midfielder. This is Box to Box. Karada. Tao Ndani, Tao Ndani, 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 Ndakas. Adi Musho, Hamadi. As you can see today, we are donning the mighty Kogalo jerseys. The champions. And before we go to the champions, my guys, reject the bill. You do not want an amendment. Reject the bill. Reject the finance bill 2024. That will be our hashtag all the way. Okay. And this is episode 12. We have really tried. Najua ukichange your 12 isaidi ingine, mm-hmm, inakuja the numbers of trophies that this mighty team has. Mungu nafanya ni regret kubai jezi leo, by the way. Ukianze yu jinga rani mapeba. Thank you. Very important. Yes. Okay. So, guys, welcome back to Tao Ndani. I am Makumi Tabitha. I'm Shakespeare. Mm-hmm. Ike Lupo. Mm-hmm. Rogo Amudoni. Mm-hmm. Yeah. Husband. A member of husband of teams. Uh-huh. A member of Green Ultras. Uh-huh. Yes, and this is Box to Box, Tao Ndani. Uh-huh. Yeah. Leo tumekuja ku celebrate too. Yeah, yesterday. Yeah. Wow, just get straight into it. Ah. Gor Mahia Kogalo. Semeji. Gor Mahia. Semeji. Semeji yuak. Semeji mboga. So jana tulikuwa Mayakos County. Went to watch Bidco versus Gor Mahia. No, we went to watch Coronation. We went to watch Bidco versus Gor Mahia. We went to attend. We were there to just attend the coronation. Mm-hmm. Yeah. We went so to attend coronation. Me had gone to watch a game which was amazing. It ended 3-4. Bidco scored 3 goals and Gor Mahia scored 4 goals. 4 absolute classic goals. And also 3 absolutely classic goals. Unajua kitu moja nilikuwa na realize. Kila mtu atumie maneno yake. Watu hawakuwa na realize Bidco akiscore. No, it's actually true. Like walikuwa wanafunga. Walikuwa wanafunga, watu wanaanza kusema wamefunga because bro, I'm not used to this. Unaona boli merudishwa katikati wanaanza tena unashanga Allah, what just happened? But yeah, Bidco really, really came for Gor Mahia. Walijaribu sana. The fact that already walikuwa mesha score goals mbili by the time inye Bidco alianza kuscore. Yeah. And shout out to Umala, scored 2 the very top scorer. Good best goals. Yeah. Season. Before to knock a top scorer, so the game overall, how best striker in the league. Hi. Wengi watafunja radio zao. They will not believe. Makwata FC in the mud. Do not even. Makwata. Come out. Makwata. All of you. Usijaribu kukuza Makwata. I will beat you up, my guy. Why? Tewachana Makwata. Uwe siege mate wako. That's your guy. Yeah, short guy. Wewe. Hii ni wivu na naiona tu hivi kwa macho. Anyway, ni sawa. Makwata wetu. Yo, put some respect on John Mark Makwata. John Mark Makwata. Sawa. So yeah. 3 goals, 2 do you want to talk about Bidco's goals? Yeah, yeah. Mm-hmm. By the way, first of all, a big shout out to Bidco. Mm-hmm. Walitupe guard of honor kwanza. I was so Unabo, happy. By the way. See, I'm starting how the game started. No, we had to give down. No. Hey, yes. Yo. Yeah, I know. Masani machache. Tunaenda nini, maandamano. I know. But a big shout out to Bidco, first of all. They came prepared. Their midfield was compact, first of all. They gave us a guard of honor game. Ikianza, walicheza poa. One standout player for me. Nalin Fresh appeared the last weekend. Gave me a Karibangi Sharks. Was Kelwish. Yeah. Kelwish is such a good like player. A good attacker for Bidco. Yeah. Ju, like he takes on
ana take on the opponents like right away. Yeah. Ana take on ASAP. So he's a proper player for Bidco. Their goalkeeper let them down a bit. Yeah. I will say. But si discredit Boyote, but their goalkeeper would have done better. Both goalkeepers jana walikuwa average. Nikawa lala aluta on Saturday. They were not. What do you think of Nderitu's performance? First of all, that was such a shame. Yeah, so yeah. Nderitu in the midfield, mm-hmm. alikuwa exceptional. Mm-hmm. Wakiwa na. People who play nilikuwa nakwambia anaitwa Opondo. Ras. Yeah. Anaitwa Ras Opondo. Yako na dread. Si uliniambia ni yule yako na dread. Yeah, so performance yao generally ilikuwa poa. Yeah. But guess what? Okay. They were playing against the champions, so it was bound to happen. It was a hard game for them. Mm-hmm. But wali fanya poa. A big shout out to Bidco. Aki, there's this guy I keep forgetting. I think nimesahau jina yake. He's short. Ako na tudredi tu number fupi. Sitaki kusema numbers. Juu sasa, I should know his name. I'm sorry, guys. I should know his name. But nimesahau jina yake. He played really well. Yeah. He was playing in the midfield. Sijui alikuwa anaitwa Ninjuguna, sijui nini. Aki nimesahau jina yake. Na nakumbuka Kuria kisema. Akona nyeleka ya taiso, exactly. But so, mi kwa ngu niliona kicheza poa. Kelwish pia, the fact that alikuwa na venya li change wing, obviously, akaanza ku attack more. Mm. And honestly, walipea Gor a time for them to fight. Because ulikuwa na, kwanza sili, Sylvester. Alijituma sana. There's some good clearances he was making. In as much as I thought for Gor Mahia, I didn't see them tackle. I don't know what's happening. When you want to excuse you, atakangi kutakuambie. Una tackle, season isha. Nikienda kupoa hizi trophy za mabati, hizi plastic. Niende nikilimp. I like ni hapana. Mi want to enjoy the game. Mr. Kikushinde kuono unaangalia tu hivi ball unangoje kuchie. Tunaenda pre-season. Yeah. Utaki kuenda pre-season na injuries nini. So people are playing it safe. Yeah, okay. Yeah. So, but yeah, overall the game was good. How did you see Gor Mahia's performance, the goals, the fans? The fans were amazing, obviously. Gor Mahia fans are always amazing. Yes. I just love the aura that they have. Yeah, so yeah, I love them. I love Gor Mahia fans. yes. Fans of Sharks at Kwangi Wengi, but we try. But yeah. The game, overall, kuna kitu wamewisi pa misi jaskia. But nisawa, nita watch episode kitokea. Austin was absolutely amazing as MVP. Always. Yeah, the MVP. Okay, tuliko tunaaji na sharing na hizi vitu before the season ended. Me was like for Mark Makwata all the way. But still, I said, if Austin takes it, it's not like I would be mad. Austin has been absolutely amazing for Gor Mahia. Yeah, for Gor Mahia. So yeah, Austin as always gave us a very good show. So did Benson Ocheng Omala. I'm so happy for him. Last time nakumbuka tukitoka kasa. Nakumbuka alikuwa amefry but alikuwa na kasad face hivi and I remember telling him season nyingine umala ni unachukua. Season nyingine ni unachukua. And I'm so happy that he actually won it. In as much as he was less the goals. Last season, he scored 25. Yeah, 25 goals. And this time he had 19. Those are 6 less goals. But still, a golden boot is a golden boot. Utashinda ukiagi nayo. Hopefully FKF have something for him. Yeah. Because he's had a rough season, first of all. Yeah, he had a failed move to Algeria. Yeah. I know he's been struggling, so I hope Nick Mwendo and his guys. Mtuite ako kadina. Kama mkona kadina, hivi kagala dina. Mtuite, msitisa, we've pushed
football. Kenyan football so much. Yeah, okay. I hope they have something for Mala, yeah, and also something for Kevin Omondi Saha. Mm-hmm. He got to the one of the best goalkeepers in the league. One of the best. I love that you said one of the best. Yeah, because I have like an array of goalkeepers. Yeah. So it's because Nashika Ishatia Gor Mahia, goalkeeper, Gor Mahia. Yeah. So yeah. So yeah, a big shout out to my boys who scored. Kumala scored a brace. The one and only Mark Shabana. Yeah. Walai. Yeah. Mark Shabana mwenye kulangi ugali kama kaloti. First of all, Tross is the good. Tross is the good. Tross is the flipping good. So for those who don't understand, Tross alieka video on Twitter enye nishkan. Yeah. Shikanda alikuwa anaambia nani Shabana ati na ukule ati kwa hii video unakaa mdogo sana. Unakaa mdogo. Kaloti anakaa kupiga headi ingie ndani. A few moments later, Shabana scores. He scores. Our third goal, square coronation, man. Kwanza the fact ili bounce ikarudi na Shabana alikuwa to on there. As I nasemanga, what's it called? Positional awareness yake. Off the roof, man. So and shout out to Shabana. That was a good goal. Wait, ready? Mm-hmm. And guess who scored the fourth goal? Guys, who scored the fourth goal? Tell us. The best flipping right back in East Africa. Rooney! My guy, alipiga yo ball ivo. Actually, funny thing is what? When you watch me, kulikuwa na mzee alikuwa amekaa mbele yetu, alikuwa na criticize Rooney. Akisema na lose ball haraka, hataki kutackle. Then like 2 seconds after he had said those words, no Rooney. Wait, mzee, never doubt my boy. Never doubt my boy. That goal was amazing. A proper goal. Uliona celebration yake? Aliruka akafanya namba yake hivi. Eh? Unajua ni kwa mbali singeona celebrate. Uvange miwani. Kuku wewe. Very nice. Yeah. So also shout out to Rooney. That was a good goal. Yeah, a proper player. Yeah. A big shout out to Bryson for by the first half tungefunga boka milioni mbili. Acha nikwambia alikuwa anapeana assist. Alafu sitaki kutaja majina lakini mtu akamiss a clear chance. Lakini pia yeye alikuwa assist nyingine hapo. Guess nani alianza game at right back? Right back is in? For Gor Mahia. Mm-hmm. Bishte Ndegs. Paul! Au unasema... Mchuoge! Unaona hata ujui? Sijui nini. Simi nikuwa dhe unasema wabidko. Rafiki yake. Zii. So, but yeah, that's another story for another Ochoga day. Was phenomenal. Ochoga was amazing. Masika too. He has so much nini potential. Yeah. So yeah, Masika. Sharif. Ochoga. Sharif. Sharif. Mr. Danganya. Alikuwa 50-50 in my opinion. Aki walai. Bro, he. Like, anybody who is supportive that I doubt. Unless we were seeing things in different perspective. Minuko naona 5K. In my opinion. 5K. In my opinion, I wouldn't say this was... I have seen Sharif for Musa sure, play. For sure, this for was sure. Not his best for sure, game. For sure. It was not his best yes, game. Ball, like, output yake ilikuwa a bit low, but, like, to ki attack, yo ku go for the ball. Kaba ya umala, ilikuja due to pressing. Mm-hmm. Walikuwa na press vizuri, like, twende. Okay. His speed, nini. Yeah. Now the one and only Gio Nyango. Respect. That was a good performance from him. So yeah, staki tushindilia hapo. And congratulations to the champions. Yeah, congratulations to Gor Mahia. Sema vizuri. Mayenga. 21st champion. Sicheze hiyo kitu nda kumwagilia maji. Gor Mahia. Gor Mahia. Yeah, thank you. Yes, and the other game that was played yesterday was the one and only Police FC versus Kariobangi Sharks. First of all, I'm so mad, guys. I'm so mad. Niko wapu kwa stadium. Nangalia nini. Tuko wapi.
Tuko 2-0 up. How do we mess up a 2-0 lead? Kuna kitu ya kusema. Oh my God. Oh my God. Kila mtu ashinde game yake. Oh my God. Kwani si tulikuwa tunawadependia. Hii ni wivu na naiona tu. Anyway, ni sasa yo, what's the reason of that phrase? No, mngeshinda. Makota angefunga bao katatu jana. First things first. Si tuko sawa. But uzuri ako kwa amekuja second half. Amekuja second half of the season and he has been best. Mungu ni wallahi bila unao venye niliomba katimu kaka relegate yo. I hope aende AFC. Ama aende tu team nyingine. Obviously anaenda AFC. Obviously. Is rumor zenye ziko ni Makwata is going to AFC but hey, Fabrizio Makumi. Fabrizio mimi natea. Shout out to her by the way. So yeah. We conceded 2 goals afterwards. Na kwanza acha niseme Abud Omar, kai Ndegs na Abu ya mtanikati ipat. Abud Omar bana wacha madharau. Kai unazungusha chambilecho wahenga Abud wakula wao mbaya bovu. Wengi watafunja radio zao, wengine watafunja television. They will not believe. No, will not believe. Highlights. Niko like, okay, obviously I rate Abud. We've talked about how good Abud Omar is. So new till 100%. But kuona kifanya players when you even unasikia guy. Liko tuna flick. Kanzu. I'm not used to this. Abud. Shout out Abud Omar. That was amazing. Mike Tyson. The best striker in the league alianza hiyo game. Guess. Sema. Asiongei. But Clinton Kinanga, my guy, Afandi, yeah? One of the baddest strikers we have for police. Okay, sawa. So yeah, we got 2 goals from Mr. Auma. I actually thought Tito angefunga at least 1 goal kwa hiyo game, but... And then we had Onyango. Yeah, Charles Auma. I feel your midfield, your police, in a renovation, but like... You remember the midweek game, the Wednesday game? I saw when we only make substitution ya Kahata. And in my head, I'm like, Kahata has had a very good game. Your game ya Wednesday. And I was like, hey, something is amiss here. But either way, so, I don't know what. But you think about it and I'm like, Messi, you have Kahata, you have Muguna. As in... Meninga ulezo. Mm-hmm. Chaniacho, wajua ezi ni ulezo. But police wanahitaji partner wa Messi. Messi. Juu Messi saa zingine yukuwa a utility player for them. Acheza anachezanga huko nyuma. Sema mwenye nafikiria. Siezi sema. Okay, thank you. Thank you. Siezi, but yeah, I cannot. They need another CDM. Yeah. Kushika mic. Unaharibia producer. Unamsikia kwa masikia hivi. Sindio siana inyongelesha. We telepathically speak to each other. Yeah. Hate speech. So, yeah. What are you? But it is what it is. I'm happy for Makwata. He got a goal yet again. Like, this guy has been on a roll. Lazima funge every game. So, yeah, Makwata got a goal. And the one and only Kimani Lennox. Inayo nimefraya. For Kimani Lennox, because... For a while, Nukweli. He's been on the bench and sometimes he's just not overall in the squad. And I actually remember we were talking in this conversation. I think, Wilson Stanley. And we were talking about how Sharks have very good players that even when other players are leaving, development in Yememekiwa, these players can still come in and be very good players, and one of them is Kimani Lennox, Akimad Guy Panchol, Chibi Watt, Bulere, Abuya. Yeah, so yeah, there's so many good players, and I can't wait to actually see them come into the group and continue to play amazing ball. I'm honestly, guy, nangoje yo game ya Sharks na AFC, awa tu lazima tuwafinye. And yeah, speaking of AFC. Ama kuna kitu nyingine ulikuwa nataka kumuuliza. Oh, big shout out to my boys. Gio Nyango. Ngolo Kante. Ngolo, Ngolima. Na Maseveni. Ngolima Faruk. Na Maseveni. Yeah. Shout out to all of them. Yeah.
Mimi kuna watu wengine wa kushoutout. Hapana. Mimi kwa watu wengine naweza shoutout to the whole Karibangi Sharks. By the way, guys, big shout thank out you. To Muluya. Thank you for giving me such a wonderful. Okay, this message goes out to Karibangi Sharks and the whole fraternity. Guys, thank you for giving me such a wonderful season. I have thoroughly enjoyed, especially the second half of this season. I have thoroughly enjoyed to come and watch you guys, support you. As a very big fan of the one and only Shark Man, thank you guys. I love you. Thank you for not being in the relegation for too long. Yeah, we have showed people what we can actually do. And also shout out to the one and only Kanu, Mr. Muluya. Thank you very important. Thank you very important. Yeah. Now speaking of AFC, my guy Levis Ali makes a vingine apokali. What was that penalty? What was but bro, still Ali save. Hakuna, what was that penalty or life? Miss yeah, but Ali save Levis. Alafu. Hey, Keno wino. Unaenda mpira mu unaenda miguza watu. Ken ude manaongea vibana. Sasa unaenda kupigana grau. Ai ulienda ai. Hey Ken. Ai, umukulu. Which? Iyo ni itakole inagani. But still, Ken has been amazing. He has been phenomenal. It's this season. He has been the best of the best. Amekuwa kwa. Absolutely 100%. By the way, next week, tuna come with our best first 11. The awards the league. And also, see, we'll talk about the first 11. Sorry. We'll be making our first 11. Yeah. And if I don't see some people's names, Apple. Yeah. Work of the season. Easy vitu lazima. So, yeah. Work of the season ni nani? Eh? What is that? Wale mademopolis. Gani yo? Wagners of the season. Kuna kwa na Wagners police? Hey. Una unasema polisi wenyewe ama Wagners? Tuendelee. Get ready. Okay. Yeah, so jana AFC walishinda 1-0. Yeah, a goal by the one and only. Mm-hmm. Victor Omune. Yeah, big Omune skizia anasema hakuna game inaisha bila kuscore. Big man. Big man thing. Hatari. Big man thing. Yeah. Aki next season nataka kuona watu wawili wakicheza sana. Aguero na Madada. Mimi nataka kuona Gitego akicheza sana. Kwa nini Jacob kucheza na amekuwa kianza almost every goal? Kucheza like a score goals. Eh. But amekuwa ki score goals. Shout out to Gitego. My guy. Yeah. My bestie, my bestie. Bestie, chubui. Yeah. So what are you saying? Next season what for are me, you saying? Two players that I actually want to see them play very much. And Kalot. Victor Aguero na Kelly Madara. And Kalot. And Kalot. Okay. Jifunza kufunga crucial goals for okay. The team. Sawa. Sorry. Yeah. So, yeah. And kama, there's actually someone I was discussing this. Tukiwa kwa sijui ni nani exactly tulikuwa tunadiscuss. Tukiwa tunasema, na Makota akienda AFC, do you think he'll get the same service as he gets in Sharks? Because kuna mtu alisema, mabozi inaweza kuwa tricky kupata huko. Najua Sharks, vijana wanamfanyia kazi ile mtaa. Kule FC kidogo. Kwa nini wewe nilikuwa na have your conversation? Ndio. Oh. Ni mimi unaongea na mimi mara mingi ono huyo. My memory is like this, like Musa vitu haraka. No, but it's true. It's so weird. Neza have a full on conversation. I remember the whole conversation, but I don't remember who I was having that conversation with. Yeah. You were saying? Sorry. You were saying? Nani Makwata? Pale Sharks. Vijana wana service properly. Mm-hmm. AFC itakuwa kidogo tricky unless they make like proper signings in the midfield kwanza huko uongo. In the midfield, they attack kidogo tricks. Kama ataenda, that is. Who you boy? Akini Mr. Kwani nasahau majina za watu? Mieso. Asi Mieso. Anachezanga wing back. Ama anachezanga. Ule mwenye, unakumkole demu? Ile game yetu tulikole demalko. Owiti! Jaffrey. Jaffrey Owiti. Unata? Kuna game flani tulikuwa AFC. Guy. I remember that game. I know this is off topic, but there was this girl who was so
head over heels in love with Owiti. Unaona venye nasema na ameniuliza kama kuna awards ya wags of the season. Huyo naye lazima apate wag of the season. My girl was down bad. Wala alikuwa amemaliza. Owiti alikuwa anashika ball. Owiti, Owiti, Owiti. Niko like, hey girl. Hii ni wivu na naiona tu kwa macho. Anyway, ni sawa. Someone? You know someone? Na, like najua yo dem. Unamjua? Mm. By the way, shout out to that girl, whoever she is. Alifanya mpaka siku niko like, okay, let me focus on this Owiti and see what's going on here. Naitwa Chafri. But why I was bringing this up was I think Owiti on the wings has been, me in my opinion, amekuwa akijaribu. The games that I have watched him. Hey, because I haven't watched all the FC games. But we producer sana nibu. Pressing yake, in my opinion, pressing yake ni mzuri. If he can improve on that, and then sasa, makwata kakuja, I would see that working out. Yani makumi hadi ume lose trust that makwata ezika hiyo timi inyo. Ah, mi, walai najua tu. Very nice. Things I love to hear. Walai makwata akabaki shaks. Things I love to hear. Mtashinda ligi? Oh my God. Mtashinda ligi? Vibaya sana. Gor Mahia we are coming. Ngeshinda na kina Eriki. Akiwa huko na kina Duke Abue. Anyways, na kina Sakari. Kwa dinyo ungeongezea Tyson. Na kina Sakari, na kina Tyson. Ni sawa tu. Ni sawa. They never believe in us until it happens. Who did? God did. Nobody. And then, so AFC, waka chapa. Ulinzi. Ulinzi na waki. Acha tuende na shangali na mlipe players kondeni huko hata na mlipigwa na vizuri. Mlipe players by the way. Ulinzi management. You guys. Ebu, hakuna venye ati players wataka 2 months. Kwani mnadhani wanakula nini? Wanakuja training aje? Hawana fair. Teams zote by the way zinyazijalipa players. Auntie usikasirike pole. Hai Bambi. Hii sasa hii Hai Bambi. Hai Bambi. Hai Bambi by the way mlipe players. Tutarudia tena. And then we have Murang'a Silts na Shabana. Boy from Kindani. Nini li happen jana? Mkindani finest. Tebu tuweke yo. Ah, watu nini? Wanabaki aje kwa ligi. Ah! Najua Kindani atachukua hii soundbite. But misawa Shabana remain in the league. I love it for them because Muhoroni are gone. And gone forever. Ah, tutongelea za Muhoroni kwanza. Shabana. Shabana walishikilia hivi Seals wakiwa kwao wakiwa Shakahola Seals wakashindwa kuchapa. Wengi watafunja radio zao, wengine watafunja television. Yeah. I will not believe. So Samuel Michael akaput. Yeah, I guess Shabana had a decent run of games in the last like 5 games hivi. Wame have after the Kariobangi Sharks game, after that loss. Wamekuwa kishinda by the way. Wamekuwa sawa. Juu sasa like kasa hiyo wamepush Sofapaka to the playoffs. Yeah. Unaona? A team like a month ago hatungeongea kuhusu Sofapaka ku relegation ama yeah. Ama playoffs. Ukweli. Unaona? Tulikuwa tu tunaona Shabana tu avali wakienda home but yeah, they tried. Murang'a naona kulikuwa kumeja. By the way, tukiana Machakos, kuna watu walikuwa wakuja hapo, nikigojea udemjo alichelewa. Na nikigojea Liam. Sikia. Nani alifika tao mbele. Yako. So, nikiwagoja, kuna watu walikuwa wakuja hapo stage hapo Kencom. Jo hapo ndo wakisina waliyoto upatana. Wanaanza kuniuliza. Unaenda game? Naambia hapana siendi. Oh, wanaenda wakiuliza nikao walikuwa na walikuwa washajipanga juma basi zilipita hapo. Justice nayo si watu wa Gor tulikuwa on the other side. Tulikuwa prayers hapo Tomboya. Hapo kwa statue ya Tomboya hapo. Na an open air merchandise seller of Adidas Gor Mahia kits which sijui tulivaa lini. Yeah, so Shabana walikuwa wamejipanga. But sijui kulienda aje Murang'a jo. Aramisi. Jui, mina jui, au wanakuanga na, walikuwa na ile show of like,
Murang'a still say wakumali juu yao na walikuwa wanataka ku prove tunaweza fanya mshuke, tunaweza fanya mshuke. Hata mkitupiga mnadhani sisi tunashuka. But sasa it is what it is, man. Congratulations to them. At least hopefully tutaona proper ball from them next season. Mwache kukaza hivyo venye mnakazanga bana. Yeah. And then we have now Tumuhuruni and Posta Rangers. Kwanza Posta Rangers mlishindo aje kuchapa Muhuruni. Luere wale draw. Eh? But that was the end goal was one. End goal ilikuwa tu moja. Oh, waende nyumbani. Mm. Muhuruni, you have destabilized teams. You have disappointed us by how you have been behaving when people come to your home ground. Childish behavior. Like, honestly, that is very unsportsmanship. Inakwanga? Hey, Bambi. Unsportsmanship. Exactly. Like, hizo drama zote za kuchukua makamera za media, nini kutoa mavia ipi wa teams ingine. Like, honestly, everything must balance it out in this Kenya. Like, in the world. You can't treat people like this and expect good things to come to you. So, I hope next season mkiwa NSL amta treat watu hivyo, you change. And also, we need to call upon FKF to take harsh measures. Absolutely, when it comes 100%. To people who are behaving like that. Like, next time, ukiambia team, you guys will be deducted 10 points. I doubt anyone anaweza kuwa kibehave hivyo. Like, but shida FKF ni most of these officials are in bed with this team owners, nini, nini. Like mambo tu mingi, so yeah. Juka kuna team, Kagor na yesi, wawa hesitate ku-deduct points. Points. Ama ku-punish. Ku-fine. Ama ku-fine ama whatever. Yeah. I think, yeah, finings also. Some teams ni ile tu sijui. Wacha, next week tuko pamoja. Yeah. And then, so, yeah, that game ended 1-1. Muhuruni na Posta. Miss Juni nilifanyikianga Posta. You guys, mulikuwa mnasumbua watu. There was a time mulikuwa uko juu top of the table. I don't know how you've fallen so badly, but I hope next season we'll see a fight from them. And then, tukona Sofapaka na Nzoia. It ended 3-1. Nzoia pia walienda. Nzoia walienda kitambo. That's true. A big shout out to Jacob Onyango. Yeah. In case of Apaka wanaenda NSL, in case wachapwe playoffs. See, Sharks someone to buy Jacob Onyango, man. Sharks msaini nini? Akipata service. Proper player, by the way. He's a very good striker, man. Mm. We've talked about him a couple of times. Shout out to Jacob Onyango. You have been amazing. I hope a team gets you. Sunday, so you continue to play Sunday, in KPL. Sunday. Also, Sunday. Sunday anachezanga poa. Anaitwa nani Sunday? But me na George na ya kwanza pia naanza na S. So ni double S. Mm-hmm. He's such a good player for them. Number 66, I guess. Yeah. For Sofapaka. Alafu, we had also a goal from Darius. Pia Darius. Kwa majina yao ni ngumu wakia nani. Kuna December pia. December ni wa Atalanta. Walai? December Kitheka. Oh. Kuku wewe. Basi ni mwa confused. Sunday. Yeah, and also, I don't think Mieno pia atenda NSL. Mieno anafaa baki. Great man like Mieno. But umsi anashikanga ball pale Sofapaka. He's a very good player. So yeah, that game ended 3-1. In favor of Sofapaka. In favor of Sofapaka. And now they are playing the playoffs. Yeah. All the best to you guys. True. See you soon. Yeah, we hope you stay. Me, personally... Because of Zedi. Ukisema personally nakaa ni mimi sitaki wakae. Sawa. Unataka wakae? Reject. Sinuona. Reject that's them why. From going down. Wakae juu. Bro, they have new kids. What are you saying? Kai walai. Hey, Ronaldo kota anafanya kazi, man. They are design team. They are design team. Yuzo jezi. Na big shout out to Mora. I will wear them. The come games are NSL. By the way, next season, we need to try and go for more NSL games. Bado. Tutakuja games zenyu za KPL na jezi. In case. What we mean is, either way, we are supporting you guys. So, yeah. And then, tulikuwa na KCB na Nairobi City Stars.
Najua kuna kitu nafanya niambi. Sijui kama umesikia. Nairobi City Stars inauzwa. Oh, eh, niliona leo hiyo headline. Eh, naona kande exata by Nairobi City Stars. Ndegs! Anune Nairobi City Stars. Akue timu. Si walichen jina? Ma box to box wanunue. Eh? Walichen jina? Zi. Bado, labda ikinunulio. Waliko hitu aje? Eh? Sini Nairobi City Stars bado? Eja uzwa, so inauzwa. No, si I saw something. Hii ilikuwa Hawks. Ilikuwa Hawks? Eh. Oh, walikuwa jite aje? Nairobi Simba? Kituka, ah. Yeah. Yeah, whatever that was. Tuliona Yuto? Yuto ndukimoto. Kusaba. Kusaba. Yeah. Yeah, kusaba alisiko yo game. Man. Na, I hope team zenyu zina train for Kapen, man. Next season. That's all I have to say about City Stars. Hey. And Moha. By the way, congratulations. A big shout out to Moha. Mm-hmm. Amepata national team call-up. Oh, yeah. Under yeah. 23. Yes. Moha, Bajibar. Get ready. Get ready. Yeah. Get ready. Yeah. Get ready. Get to ready, see our ready. Star boy. Yeah. Mimi sasa nikuwa nshanga. Actually, e-game, I had actually seen a draw. Walai. Kuzi wote wawili wako tu hapa. KCB nao wana frustrating yu watu. Unajua, personally nakuanga na beef na KCB. Why? Ebu tell us why. Can you say why? Why? Walichezeanga game ingine hapo mbaya wanakaza hadi penalty. But it is so what kwanza it is, last man. Week, Kiana likuwa malizane kwa hiyo grao KCB na AFC watu wa... Ati walikuwa nataka kuchapa Trusha. Yeah. Anaitua Otengo ama anaitua nani? Deriko. Otanga. Otanga. Mm. Karibu atolewe meno na umune. But nisa... Unakuza kuchu wangu. Yeah. And then Taska na Kakamega homeboys. Big shout out to Walevi wa Ruaraka. The gracious yeah. joke. The gracious joke. Niliona Daniel Sakari alipata ka interview fulani hapo. Mm. Yeah, amekata. Mekata kuongea. Sakari. Nini? Misi mchumi. Si hivo. Anataka interview by the way. Anataka interview ndo maana anasema yeye. Sema tu Sakari. Niambie niongee na Dante. Dante. My DMs are open. Hey. Wagwan. I am asking. Wagwan. Tizi. Is it? You know. See, no Dante. See? Yeah. I would love to do an interview with Sakari. So, yeah. I just put it out there. Yeah. Niliona alikuwa anafanya interview. Alikata kuongea na English. Yeye na Birgen. Wanafikiria na English lakini kikuja kwa mdomo. Birgen alisema English si mdomo chake. Wanaongea na Kiswahili. Oh my God. Yeah. I would have hoped akininge furai kapaito ange score. Amalize season with a goal. Guess wako atpa na nani? Mabao kapaito? Na nani? The most valuable player of the season. Osto? Yeah. Imagine a midfielder. Ako top 5. Najua ako top 5 na strikers. Wewe ukumbuki kapaito there was a time alikuwa na streak mbaya. Ndio nasema, ako kwa top 5. Kapaito ako kwa top 4 hata. Strikers wa mabao hii season. Omaland. Omala. Ugoja, Omaland. Sema vizuri. Digithia. Tito, Makwata. Tito na Makwata. Alafu kapaito. Kapaito. Mm-hmm. Usto. Wako the same. Oh, alafu na. Jacob but, ako wapi juu. Jacob, last time niliacha Jacob akiwa somewhere. Na bado, na Gitego wako na bao ngapi? Tatu. Aye, wezekani. Za KPL. Tell his call last week, Wednesday, midweek. Sini KPL. Nasema KPL. Sindio nasema. So ni nne. Ai, maybe tano. Maybe. Sidani yako na tatu. Yeah, but usto ako juu yake juu ako na assists more. Lakini unajua pia, Gitego anaweza kakua top scorer wa Mozart. Kuna mtu ako na bao mingi kumshinda? Sidani. But Mozart. Imagine haizi kuwa ako na nini. Ile game nyali score brace ilikuwa gani? Ilikuwa Mozart ama ilikuwa FKF. Mozart akona bao tano ama sita. Alijua alisiko brace na hat-trick. Mefunga hat-trick na kuna ingine bado wamefunga. So, yeah, kuna bao karibu sita. Atakuwa top scorer wa Mozart. Sharon Gitego. Zee, otenga atatinga watu. Hapana. Oh, by the way, Tito Pierce anacheza finali. Umesa hao? Oh, yeah. And he has like 4 or 5 goals.
Sawa. Makwata tu. Anacheza third place playoffs. Kai kitu mezima. Okay. Yeah. So, akipoleni. Ni kitu like mezima ikanishtua. Yeah. And then, kuna kai kuna game moja tujaandika. Oh, to me cover. And then lastly, FC Talanta na Bandari. Talanta mtani. Finally, Bandari wameshinda game. Hey, after February. Guy. Bro. Before nini. Oi, imewashwa. Thank you to my producer. Yeah. So, FC Talanta na Bandari wakamaliza 2-1. Yeah, Bandari played a good game kwanza midweek. Mm-hmm. Walikuwa mepeleka police. Yeah, they were playing. Mi hadi kuna time ilifika nikasema nilikuwa scouting kama Selena. Oh, alikuwa ameenda ku scout Silisa. Bwana. Bwana, watu si wajinga bwana. Watu si wajinga. They are number 42. I guess anaitwa Swale or something. Mm-hmm. Such a proper player and he's a youngster. Ni ule mse wa dread. Ule mse na ule mse wa super strikers. Wewe jamaa, kuna jamaa na kanga jamaa wa super strikers wa team ya Bandari. Naka dancing rasta. My dog. Absolutely 100%. My dog. Usiniite hivyo. Sigu. Ah. Ni. Usiniite hivyo. Wagwan. Mini baby girl. Oh my. Absolutely 100%. My wife is here. Mina jua. My wife is here. Your wife is there, but mina sema mini baby girl sita. Sawa. Yeah. So yeah, tulikuwa na bao mbili za Bandari by Boja na Beja. Atiko ninasema Boja. Beja na Nsi Bambi. Yeah, Bambi. Hiyo jina ni Bambi. Hiyo jina ni tricky kwangu. Hai Bambi. Hii sasa hii Hai Bambi. Nsi Bambi. Yes, Nsi Bambi nimeipata vizuri. So yeah, fine. Lakini mi sijui kwa nini talent inakanga na non-existent kwangu bro. I wish they would have gone down wao. I don't wish them to go down, but it's like talent tu anakuanga hapo, you're like team iko tu hapo as in outbreak season, at least to pay something, you know. Give us a flair. Yeah, so mnaweza chukua nani kutoka talent? Asi tuko sawa. Na usiseme December. Academy yetu. Juu December. Naona kaa naenda tizi. Sisi tunakwambia sisi tunahitaji two striker. Chukue ni kitu. In case Makwata aende. I hope hakuna mtu mwingine anatuacha. Hmm? But nimesikia rumors kadhaa. Kuna player ati anaenda Ulinzi, kuna mwenye anaenda police. Kuna mwenye anaenda kuna mwenye anaenda Mayu. Ai, lakini nimekaza hivi, nimekaza hivi waende. Kwa nini? Eh? See, they are great talents. Yeah. And guess who's gonna suffer? Not us. Nyinyi. Na kuna players jua. We are the great Gor Mahia. Wengi watafunja radio zao. Kuna players wangapi wanaenda? Last season ni wangapi walienda? Wangapi? Wengi sana. Na bado tuko. This season ni wangapi wajacheza? Kwanza mimi sijui. McKinstry niko na beef na yeye. Next week ni kuongele. Goja. Bench. Goja. Anasema watu. But CPU usiutete watu wa nini pia. Watu wa? Siku watu tunarotiti. Si hivo. Uko nini. Watu wa kubebe. Watu uja. Bandari muache madharau by the way. Amwezi kuwa mkisign players mnawashindisha bench. What is that? Lakini undio anasemanga team. Haibambi. Players wa kuwa bench. Hii sasa hii haibambi vizuri. Sifu ya. But yeah, that was match week 34, the last game of the season. Man, aki, nilika sika kulia. Ask that Jokon question. Jokon kifanya? Two. Mm-hmm. Ntakon kifanya? Personally? Awo kona girlfriend, so you have something to do. Guys. Si ati nasema misi na mtu. Konayo. Hey. Nikonayo sina. Niko nayo ama sina sijui. Pull up. Guy, unajua nini? Hii party yote. Abuya cut, please. Yeah, it's been a pleasure. Yeah, it's been
an amazing season. We have thoroughly enjoyed. Yeah, personally for us, my guy, the champions. And us. Yeah. My wag and I. My guy. Yeah, we have really tried, gone for every single weekend. To beat allegations. Mingi. To rise up from the bottom. Now you're here. Mm. Yeah. And also shout out to the fans who have been watching Tao Ndani every episode. You guys are the real MVPs. We really appreciate you. Everyone in the comment section, when you push our contents on TikTok, unapata kuna shares, kuna likes, kuna comments. You guys, we wouldn't be able to continue making content if you guys weren't watching what we do. So, yeah, a big shout out to my boy Josh Angatia. Drafted pre-season. I'm a weekend mzee. Josh. Fanya mambo. Fanya mambo weekend. Hey, Kirimi. Kirimi mikotea kwanza. Namuremi pia. Bri, wea nasema ame kumis pia. Oh. Bri, tunongeanga na ye. Best pal. My best pal, man. Majeshi. Yeah, shout out to Bri. Hata uku recruit. Hapa, na sisi kuwa mwanajeshi na hiyo. Kama unyangu. No way. Anyways. Yeah, but yeah. Yeah, shout out. Hey, siji unyangu ni mwanajeshi. Bye guys, we love you. Take care.